Ikiwa RAM ya simu yako imekuwa ndogo kutofautisha na matumizi yako ya hapo awali, so leo ninaenda kukupa triki mpya kabisa namna gani utaweza kuongeza RAM ya simu yako bila kuweka kitu chochote au bila kufanya process nyingine yoyote ngumu. Cha kwanza, unapoweza kuongeza RAM inakuwa inakusaidia. Kwa mfano, unaweza kuwa unafanya multifunction kupitia simu yako. Unaweza labda huku ukawa unajifunza, huku unafanya labda task nyingine kama ni calculation. So hivi vyote vinawezekana ikiwa RAM ya simu yako kidogo inakuwa iko juu. So utawezaje kufanya mambo yote haya? Utaweza kufanya mambo yote haya kwa kuungana na video hii kwa kutazama mpaka mwisho. So utaweza kuingia kwenye setting ya simu yako. Baada ya hapo utaweza kwenye about my phone. Device yangu Android version ni Android 11, but hii inafanya kazi kwenye Android kuanzia 8, 9 kupanda juu. Kwa simu za Infinix, Tecno, zingine nyingi za Android zote njia tunatumia hii, but kwa simu za iOS kidogo tutakuja na solution yake tofauti. So nitaingia kwenye special function. Baada ya kuingia kwenye special function, nitaingia kwenye memory function. Okay, simu yangu RAM yake ni 3, but nimeweza kuongeza RAM GB 3 tena. Je, nimewezaje kuongeza RAM GB 3? Nimeweza kuongeza kwa kuseti hapa visual RAM. Una click kulingana na matumizi yangu. Mfano mimi hapa nitahitaji matumizi ya GB 5 ya RAM kulingana na matumizi yangu, kama ni kuedit nini, so nitakuwa ninaongeza. But kwa wale watu ambao hawana taski kubwa sana za kufanya kupitia simu zao, sikushauri sana kuongeza RAM. But utakapoweza kuongeza RAM, simu itaweza kujirestart. After kujirestart, RAM itakuwa imeongezeka. Katika video inayofuata nitaenda kuonyesha namna gani unaweza kuincrease memory, yani kuincrease space ya memory card yako. So make sure unanichekia na unasubscribe channel hii, na pia hakikisha unajiunga katika magrupu yangu ya Telegram, pia unanichekia kupitia Instagram. Asante kwa kunifuatilia.